Vijana yenu wale mnawapigia kura kule Northern Kenya, most of them wako kwa ministry wanatafuta contract. Wakati watu wanapiga kura yeye anatafuta barabara ya Kenya. Wakati watu wako katika mswada yeye anatafuta ardhi. You have created the wrong notion. Tufanye kama ikhwan muslimin. Kama unataka kuwa katika kura, katika biashara, kuwa katika biashara. Kama unataka kuwa katika uongozi, kuwa katika uongozi. Kama unataka kwenda jeshi, kuwa jeshi. So that everybody can do his job to the best of his ability. Lakini mkichanganya, kila mtu siku hizi anajiita mheshimiwa. Because mtu anafikiria kuwa mheshimiwa ndio biashara. Kama ingekuwa mnajua kuwa mheshimiwa ni kujitolea, most of you will not be running. Kila kijana wa Kiswahili siku hizi anajiita mheshimiwa. Kila kijana Msomali anajiita mheshimiwa, anatafuta MCA. Because he has been told by somebody, hakuna service huko, huko ndio kwenda kutafuta deal. And then you wonder why Muislamu anaonewa. Why Muislamu anapangwa na 60 years on. Hamuna aibu nyinyi, watoto wenu wanadhulumiwa na watu hao hao.